بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بزازا وانفاميني مهلاني نيكو دنياني دمنك بسلامو دكتور سيد أحمد عبد الرحمن. إي ني درسي يتاتو كركا درس مفروريزو زامي تاريخيزو جسامي كبرشا وانفو كاندي كاتميني. درسي يكانرا إباريكون للكانغورو. درسي يبيلي تباريتي harfu za chimwini. Katika hii darsi ya tatu tunakubarata mashakilo ya chimwini. Mashakilo katika lugha ni kitu muhimu. Mashakilo ndio hubadilo lamna ya matemuko. Basi chimwini chino mashakilo lamna ya tatu. Ina mashakilo zikobe, na ina mashakilo ya kuvuta, na ina mashakilo ya khtinda. Leo inshallah taala katika jamuchi tutakurangala jisa mashakilo aya jisa utumikiloa na kazi za mashakilo aya ufanyo. Chimini chino mashakilo na tatu jakanda ni mashakilo ya kuzigobe a, e, i, o, u. Ya pili mashakilo ya kuvuta a, e, i, o, u. Ya tatu mashakilo ya khtinda a, e, i, o, u. Chirangala mashakilo aya na mashakilo zigobe. Aya mashakilo ya khtinda habamu ni zigobe zaidi kushinda zigobe aya. Lakini shitakia barata roo masku shitakurangala mashakilo aya lamna tatuze za jisazo jisayo aya mashakilo jisayo tumiko. Chitala mithari mfano ya mashakilo zigobe na amare. Mathara nchina eva watu yingi watu yitu wa sumero mkutatu barishana wangu urolaha. Wabarete ba, be, bi, bo, bu. Ba, be, bi, bo, bu. Ta, te, ti, to, tu. Ta, te, ti, to, tu. Izi nizitu maarufu zinawikano. Mashakilo maarufu yanawikano. Isa ishtahtara mifano, ishtahtara kalimati katike ya mumashakilo aya. Shitahtaro mashakilo zikope na mashakilo amare. Shitahtaro. Isa, chirangale ya mifano ya mashakilo zikope. Hutumikilo wai na hutumikilo wai. Hutumikilo wai. Mithari aya amino kuleto. Nesula wanfu, wana barate jisa sura, matemuko. Aya jisa utemuko wa. Isi ono wako kwa amino kurudira rudira. Lakini, nesula, nesula, wanfu wanafahami jisa sura matemuku wa aya ya mashakilo ya kisani muhimu zaidi. Mathala, a, utimuku wa daraja, daraja, afia, aftahi, champa, sara. Ayo matemuku ya harfu ya ishakilo a. Ishakilo a. Isa chirangali ishakilo e, erura, ebu, ezi, teka, teza. Iyo nao ishakilo e, jisaya utemukua. Isa chirangale ishakilo i. Fano, rivara, ivu, igozi, ilmu. Ishakilo o, o. Mfano, godoro, hopsa, ori, noka, o. Isa chirangale ishakilo u. Ishakilo i, u. Mathala, luti, buni, uso, ibufu. Aya ni mashakilo zigope. Isa chirangale mashakilo umire, mashakilo umare, na ayo jisayo utemukowa muktaho yamo karka harfu, karka kalimati. Mashakilo mare, jisaa utemukua muktayo ya mukar kalimati. Mushkila mwoi viko, watu vitu amini vingine, handiko, wa aminire nika kwa chimini tachinacho mashakilo ya kuvuta. Wa aminire, kwa chimini tachinacho mashakilo ya kuvuta. Isa muktayo handiko, handika kama chiswahili tu handiko, yote mashakilo zikope. Karka darsi ishta kuona kakhisani ni muhimu tumikiloa mashakilo ya kuvuta katika lugha litu. Shitakuona. Isa basi mechirangale mfano ya mashakilo ya kuvuta. A, mathalan, gasi,
jahakabati yote aiz lano zara isichirangare ishakilo e ya kuvuta ero eti defu kesho kesha hiyo ni ishakilo ya e isichirangare ishakilo i chino barmiri picha i isichirangare ishakilo o oni moi boshi isanamuchirangare ishakilo u kuro kusi sukari aya nayo ni mashakilo ya kuvuta ya waliko isa nayo chirangale mifano ya mashakilo ya khtinda mifano ya mashakilo ya khtinda chirangale chadilo mashakilo ya khtinda ni a e i o u shakilo a mathalan ndaka yaya maana ni mame mune ama babe mbuje yaya isa hii ni mithali chaba na kinto mathalan hapa nakuona yaya nakuona a i ni shakilo ya khtinda kilma hiyo hii ya ichiwa a ishakilo so ishakilo ya khtinda takuona hii maana yaya natuamini wanae maana ya yaya yaya tumanishu kubadilika yaya lakini yaya ni yaya wawe mbuje ama mame mune ama mame bae e ndake nchake nzake nakuonesha ni hapa inakuonesha kuwa ni chintu milki shitakurangala kazi isa mbe muhimu kasani lamna ya utemukua numake shitakuona kakuwa haya matemuko ya khtinda yanayo kazi maalumu kazi ufanyo maalumu lakini isa mbe chirangala latani kazi hizo isa chirangala karka darsi ista kizibarato kazi hizo kazi zazo ufanyo lakini isa chirangala matemuko yetu muhimu isa kila moyo na nukusate matemuko yetu i ndimi ndimi ndisi watu wana uchumini nakufahama maana ya sajabu zizami hadiro o ndako ndawo chako o isa chirangale ni u nditu chitu ndinu nakona mashakilo ya khtinda humala kana mtu maana rebel akoda kana shila kana da ka di tu maana huwa hiyo kilima ina khtindika so ayo nayo ni mashakilo ya chimini ya khtinda isa chiangalia ni basi kazi muhimu ya mashakilo ya khtinda hapa jinambiri kwa kuwa mashakilo chimini ni mashakilo na yanazo kazi zingine isa chirangale mashakilo ya khtinda humishani uhadani hambirani watu mashakilo ya khtinda hufanya kazi nne mashakilo ya khtinda hufanya kazi nne kazi ya kanda huonyesha stendro cha amri ni kutomora amri mathalan mfano ara maana ora tadawa tarolo ora ni amri inapo ora maana sirudie jawabu ora osha nikumlaka a osha maana sirudie jawabu mi ini amri kupere osha matemuko ya kuhada jisio ufahamu katika matemuko ufahamu kakuwa na kambilo na kwa amri osha na karka kaandika na kwa ufahamu kahesa huwa imalile ishakilo ya khtinda hadire hii ni kazi ya kanda ya mashakilo ya khtinda ufano ni amri kazi ya pili ya mashakilo ya khtinda ni taakidi kuakida chintu jisai kuakida chintu mathalan apa mikhambire ndo apa sio mhalavi sinemo
chomina ku akida na khambira ni amri kapapo na ku akida kuamini khambira ndo apa so malawi semo apa oko so apa malawi semo oko sa mane so malawi semo ni malawi khambiru endrani oko isare ken oko mane na ku akida na ku akida mi ya mina khsulu vefanya na ku akido kazi ya tatu mashakilu ya khtinda honesha milki chinducho chako onrusho onisho mfano ndaka suwa ya mtu mingine milkia ndaka nditu suwa ya mtu mingine ni milki yitu nditu kazi yane ya mshakilo ya taakidi ya khtinda ufanyo ni akhraba, kunyesha akhrabayo mbuja suwa mbuja muna yaya kunyesha akhraba mashakilo ya khtinda ufanya kazi mne cha diro kazi ya kara nishtendo cha amri honyesho ya pili nishtendo cha taakidi kwa kida chintu ya tatu ni milki yani ni akhraba na ziko zingine zitakuwa lakso darasa hizi zapo itakuwa ndre na jawabu nini zitakuwa zimo lakini kaisa mbele ni hizi shikeni ngasa chimo kubarata kazi za mashakilo ya chimini. Mashakilo ya chimini yana kazi nyingi yana chimini lugha hani ni lugha kertamuf na kodo uhadro khambuloa shuurize ama na hisize ama hali ukoi ni lugha linalo ukodoa kama mare ukodoa linalo intonation ama ukodoa kana muzika linalo sifa hii mathalan lugha ya Somali talna ama ni haba zaidi is spend jabu kwa nyingi lakini muhimu ya rusu kinaambira nisukini pa mifano jisani kufahama jabu ya rusu kinaambira mathara shitare kilma hii shitare kilma hii lazile ni khabari wa amila furani lazile mathara ve wanobalani na mufu kumendira kake mumbani isa ve enzele kake mumbani uzize furani ukopi amila lazile isa ve madama wanonaye balani kamino kwa lazile ama kuingilesha ka ama maana ukufariza kana Egypt lazile isa omufu upero khabari kwa ya lazile naye disahe ku akida jawabu ya ayi hatiro takadra khabira lazile isa rasulha wa mwe kasuwa jisa sura matemuko ya kilma izi harfu izi tatuze lazile ni mufu wa khadiri wa hisi kwa ayo kwa khadiri lazile isabe kwa khabari kwa ayo kwa khadiri lazile ni hakika kwa ayo lazile wa khadiri isabe kamina hadirin lazile isa umufu kutibire كما خبروا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لازل رسل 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 أقول إذا كمالي لا كإشكيله يختين إن اختينه كي يقودي معنى أمور نخبر أي جسوع جسالو خبيره بيرة نخبر بيرة وأميلة أميلة فلان بيرة من أبي إذا كامين أما يبيت هدير بيرة أمور سترخو أكيدليلة أمور خرخو أكيدليلة خبيرة pire e pire murhabe tomere fran tomora a tomere isabe yavete muzize tomere e tomere urushire ii nao ni karka kazi za mashakilo ya chimini inshallah taala ishtakubaratisha sura izi ishtakubaratisha sura na kila dasistia shtakhtara mifano mingine isafahamua lakini muhimu isa nifahamua kwa chimini mtalu kodoa
chinacho lahani chinacho kinatokana muzika chinacho mane su lugha monoton mane lugha kudoa jisitu kudoa mane jawabuze ni mane hurashmano ni kalimati tu hurashmano chimini ni kalimati huzirashmano kudoa ke wa ni kalimati zirashmano pamoja na shuuri za umuru zae jisai na kuhiso kisha Allah ta'ala darsi ya mwenye rewe rosukusura kwa andre jisi lakini ni lazima kwa mara zingine mina kuhata jawabu usu za muhimu na darsi zingine istakuyo inshallah darsi ya itakuyo istakudra sfungo istakudro na istakuyo na mungu kubarato darsi izi neze chija mucha kara chija mucha pili na ichi cha tatu na chane inshallah ta'ala na ichi bani mushwamini utemu kujisa sura kwa utizena igu kukota chimini takadira kandika chimini sa sura lakini inshallah istakudra na kakadarsi inakuyo na jisami inambiro kila mara chiku chijuo ichi chiko muhu rasulo takadira kwa namtukulizame pdf na ndetere email yake ama ej na ndetere wadhani poliva na ndetere whatsapp yake wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.